ulikuwa vipi? Nafikiri siku sisi aliweza kufika sana sana. Nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Nashukuru pia wale ambao wameweza kufika siku ya leo. Na wewe umejifunza nini kutokana na kile ambacho tumeendelea hapa siku ya leo? Kile ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba iwapo utakuwa mwaminifu, utaweza kupata mchumba ambaye pia ni mwaminifu na mwenye ako na pengine. Wewe pia ushaoa ama unaelekea njia hii? Hapa kuoa ni hivi karibuni. Jambo lote ambalo ungependa kuzungumza haswa kwa rafiki yako ambaye sasa nikaribia? Sawa, ningependa kutakia rafiki yangu David kwamba Mungu aweze kumbariki na aweze na aendelee kuwaongoza katika safari ya ndoa ambayo wanaenda kuanza hivi karibuni, na tunaomba baraka tele. Asante. Asante sana, Mungu akubariki. Angalau wakati huu kama vile asubuhi nilipokupata nimekuokoaje? Sasa ambavyo ndugu zangu ameweza kusema kwamba wakati wa asubuhi labda tulikuwa na ile uoga, kwa sababu haujui yale ambayo yatakayotendeka huko, lakini nakwambia kwamba baada ya siku nimefurahia sana, kwa sababu mambo yamekuwa jinsi ambavyo sikuwa nimetarajia. Sherehe imekuwa ya kufana, nimefurahia sana na naamini kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kuwa nasi katika safari ambayo tunaianza. Je, msingi ambao mtaanza sasa ni upi? Msingi naamini kwamba tunataka kuanza ndoa, lakini lazima tuanze msingi ambao umeweza kujengeka katika imani ya Yesu. Kwa hivyo naamini kwamba hii ni sehemu moja ambayo tunaweza kuikamilisha. Sehemu ya pili yaja, ambayo ni harusi ambayo itakayoandaliwa mwezi wa Yesu. Kwa hivyo naamini kwamba Mwenyezi Mungu atatubariki na atakuwa nasi na atatuanzishia msingi ambao ni ule ulio bora. Na ulihisi kivipi sasa wakati ambapo walikubali? Najua roho sasa ilitulia. Vipi sasa? Nakwambia, sijawahi maishani mwangu kuwa na raha niliyokuwa nayo wakati walivyokubali, kwa sababu mwanzo huo tulikuwa tunafika kwamba labda watakataa na tuweze kurudi bila msichana, lakini ninavyozungumza ni kwamba tuko na msichana, na si msichana tu, mchumba. Pengine wale unaweza waambia nini wale marafiki ambao wamekuja naye na kuunga mkono? Nawaambia karibuni katika chama hichi. Na utakapokaribia basi ndipo utakapofunguka macho uweze kujua utamu hiyo. Na kabla ya kufanya hivyo uweze kujua utamu. Kwa hivyo nawakaribisha kama ndugu yangu waweze kukaribia katika chama hicho. Asante sana, Mungu akubariki.